Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, na leo tukiwa na somo la Juni 21 mwaka 2023. Somo la leo linasema mwamba wa kweli. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto, sura ile ya 10 na aya ya 4. Katika sura hii neno la Mungu linasema, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kutoka mwamba uliopigwa huko Horebu kwanza, ulitiririka mkondo ulio hai ulioburudisha Israeli jangwani. Wakati wote wa kutangatanga kwao, popote uhitaji ulipo, walipewa maji na muujiza wa rehema ya Mungu. Hata hivyo, maji hayakuendelea kutiririka kutoka Horebu. Popote katika safari zao walipotaka maji, huko kutoka kwa mapango ya mwamba yalijitokeza kando ya kambi yao. Ilikuwa ni Kristo, kwa nguvu ya neno lake, ambaye alisababisha kijito kinachoburudisha kutiririka kwa Israeli. Waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 aya ya 4. Alikuwa chanzo cha baraka zote za muda na za kiroho. Kristo, mwamba wa kweli, alikuwa pamoja nao katika kutangatanga kwao kote. Wala hawakuona kiu alipowaongoza jangwani. Pia akaupasua mwamba, maji yakatoka kwa nguvu, yakapita pakavuni kama mto. Isaya 48:21, Zaburi 105:41. Mwamba uliopigwa ulikuwa ni mfano wa Kristo, na kupitia katika ishara hii, kweli za kiroho za thamani sana zinafundishwa. Kama maji yanayotoa uhai yalivyotiririka kutoka kwenye mwamba uliopigwa, hivyo kutoka kwa Kristo ambaye amepigwa na Mungu. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu, Isaya 53:4-5. Kijito cha wokovu wetu kinatiririka kwa jamii iliyopotea. Kama mwamba ulivyokuwa umepigwa mara moja, ndivyo Kristo alipaswa kutolewa, akiisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi. Waraka kwa Ebrania sura ya 9:28. Mwokozi wetu hakupaswa kutolewa dhabihu mara ya pili, na ni muhimu tu kwa wale wanaotafuta baraka za neema yake kuomba kwa jina la Yesu, wakimimina tamaa ya moyo katika maombi ya toba. Maombi kama hayo yataleta mbele za Bwana wa majeshi majeraha ya Yesu, na kisha itatiririka upya damu ile inayotoa uhai, iliyo mfano wa kutiririka kwa maji yaliyo hai kwa Israeli. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, uweza wa Kristo unaotoa uhai bado unapatikana kwa yeyote na wote ambao wamekunywa kutoka kwake. Ninakosa nini leo ikiwa nitashindwa kunywa kutoka katika mwamba wa kweli, Kristo Yesu? Mpendwa mfuatiliaji wa somo hili la kesha la asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.